Mimi ni kijana ambaye nilikuwa katika chama cha Frimasoni. Mimi nilikuwa mtoto wa Lucifer. Yani nilikuwa mtoto wa Shetani. Kwa hiyo najua siri nyingi sana ambazo wewe huzifahamu. Nyingi sana. Mimi najua siri nyingi sana kuhusiana na wachungaji. Na mimi nikimwangalia tu mchungaji yoyote, najua huyu ni mchungaji wa kweli, huyu si wa kweli. Sasa hapo kuna mawili. Nikisema huyu si wa kweli, sio kwamba namaanisha anatumika na Lucifer. Kuna wengine wapo kwa ajili ya kutafuta fedha, lakini hawatumiki na Lucifer. Wapo kwa ajili ya kutafuta fedha tu, lakini kuna wale ambao wanatumika na Lucifer. Sasa mimi wote na wafahamu. Yani nikiangalia tu najua huyu ni wa Lucifer. Huyu anataka tu pesa. Kwa hiyo wote na wafahamu. Siku ya leo hii nimekuja kuongea na nyinyi kwa utulivu sana, kwa usikivu sana. Kwa hiyo napenda hata wewe pia ukae sehemu yenye utulivu kama niliokaa, kwa sababu jambo ambalo nataka kukwambia ni jambo kubwa sana, kwa sababu najua unanitazama wewe ni binadamu, japo najua hata Freemason wananitazama. Leo hii nataka nitoboe siri kiundani kuhusiana na wachungaji, hasa huyu mchungaji Pastor Ezekiel Odero. Leo hii nataka nimzungumzie, nataka nitoboe siri kuhusiana na yeye, kwa sababu siku chache zimepita huyu Ezekiel Odero aliweza kuongea jambo kubwa sana ambalo watu wengi mpaka leo hii wanajiuliza ni nini ambacho kinataka kutokea kwa upande wake. Alisema ya kwamba mimi mwezi wa pili nimeambiwa na Mungu nakufa. Ndio alisema yeye anakufa mwezi wa pili, ameambiwa na Mungu. Sasa watu wengi wanajiuliza sana, na kuna wengine mpaka wanalia, wanatetemeka, kwa sababu hakusema ni mwaka gani, yani mwezi wa pili wa mwaka gani. Je, ni mwaka huu au mwaka ujao au mwaka unaofuata? Hakuzungumza. Sasa mimi nilikuwa karibu na Lucifer. Mimi hakuna kitu ambacho kinajificha mbele yangu. Lucifer amejificha makanisani. Lucifer, leo nataka niwaambie mambo makubwa. Lucifer amejificha makanisani. Kwa nini amejificha makanisani? Kwa sababu umemchukia. Umemchukia, kwa hiyo na yeye. Wewe sunapenda, unasema kanisani ndo kuna Mungu, na yeye anakaa huko Mungu. Kwa sababu wewe unakimbilia kanisani. kwa kumkimbia yeye, na yeye anakauma, na yeye anajishusha. Biblia inasema mashetani nao wanamwamini Mungu na kutetemeka. Nikwambie, Lucifer aliniambia Samuel, kuna wakati najiuliza nimwombe msamaha Mungu lakini haiwezekani. Nimemkosea sana. Sio kwamba ule ujasiri alionao kipindi anashindana na Mungu kule mbinguni bado anao hadi saizi, huo hana. Ni vinguvu tu ambavyo alivyonavyo sasa hivi anafanya kutajirisha watu. Saizi hana huo ujasiri. Anatetemeka. Na wengi wanajiulizaga kwa nini kafara za wanyama damu anataka ya nini? Au majini huaga yanataka damu ya nini? Zile damu ndo nguvu zao. Bila zile hawawezi. Ndio maana ukijiunga na Lucifer, sio Illuminati au Frimasoni, au uende kwa mganga yeyote wa kweli, ukikakaa kidogo utatoa tu sadaka kubwa ya damu. Na hizi taarifa zinapotufikia sisi watumishi hazitokagi kwenye vichwa vyetu. Yaani haitoki. Kwa mfano nikiambiwa jambo kuhusiana na wewe, haitoki kirahisi. Na mimi pia niliambiwa kwamba, ila mimi sikuambiwa kama Ezekieli kwamba mwezi wa pili atakufa. Mimi niliambiwa hivi: Jilani, yani kuna Jilani atafariki. Hiyo taarifa ninayo. Jilani atafariki. Sasa ukiwa unapupa ndota na huyo Jilani na hiyo familia, yani kuna familia niliambiwa kwamba kuna msiba utatokea. Sasa ukiwa hauna akili, huna hekima, ndo utaanza kukurupuka na kwenda kwenye wewe familia na kuanza kuongea vitu kama hivi. Ndio maana Mungu huaga anazungumza na watu wenye akili. Anajua huyu nikimwambia kitu hana pupa. Sasa hili jambo kwa mfano la Pastor Ezekiel Odero ni jambo ambalo ni kubwa. Lakini lilikuwa halimaanishi kwamba Pastor Ezekiel atakufa. No. Ila kuna mambo yatamtokea, yatamliza. So kifo. Unaelewa? Kwa sababu mimi taarifa niliyopata kwamba kuna familia jirani yangu itakuwa na msiba, ni kama siku 5 hivi zimeshapita, lakini bado hiyo taarifa haijatoka kichwani kwangu. Kila siku inajirudia. Napoangalia kuna mambo yanatokea kwenye familia kule yanahitaji maombi, sio msiba. Yaani watu bwana wanafikiriaga mtu akisema msiba ni kwamba mtu anakufa anazikwa. Hapana, Mungu ana sauti nyingi sana. Ezekieli Odero ni mtumishi wa Mungu kweli kweli, na maono yake ni yako sahihi. Watu wa Kenya akiwaambia kitu inatakiwa msikilize. Akisema muombe, muombe kweli. Ndio maana aliwaambia unaweza ukalizarau hili jambo likabeba familia yako. Sio kwamba unakufa. Viko vitu vingi sana ambavyo vinaliza. Tena vinaliza kuliko msiba. Kwa kuwa makini sana na sauti za Mungu. Ndio maana Mungu anaongea na watu ambao ufahamu wao umetulia. Sasa kama ukiwa hujui kufikiria, unaanza kukurupuka kuongea.